Boy, Valis Kagari Souza, we taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Skaka. Katika video reaction, all the way. Ish, you know what I say, all the way from 2 for 5, tizzy gama tizzy, all the way from Tanzania bus, popping, I'm saying. Woo! I told you another day, another reaction. It's all about reaction, man. It's all about all the review. It's all about Swahili reaction. We talk about VanVlog, boy, VanVlog, second is Hoza. When I'm cheesy, man, yeah, me car. I come na kwamba yeye maduku duku mengi sana. I'm saying, I takiwa mombi diamond platinum. Diamond na mkwaza. Mshikaji ni fani mkubwa. Diamond ya kaona kama diamond platinum na nikwaza flani hivi. Ona bwana, mimi kwenye kupita zangu Instagram nikakuta kiclipu flani, kishorti clip ambacho ni audio yake na playing. So oh, I like this song. Nikaenda kuitafuta, nikapitia kwenye YouTube yake nikakuta na song ile hapo ilitwa Diamond. Mchezo unaitwa Carlos NTZ. Wow. Kwa hiyo nikasema nikipata time nita react, niangalie, nitasikiliza, nitafanya review nisikie kuna unyamo zgane kwenye nyimbo. Why Diamond Platinum. Kuna unyamu was gone. I'm so excited mzee kusikiliza nyimbo yake mshikaji. Make sure una subscribe kwenye channel yake, link kwenye description doko mpa bonga support mzee. Ila pia subscribe kwenye channel yangu VanVlog Boy Vanna Sakari Souza kupata review kali za kinyamu. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat za Vanna Skaka. Ni DM ni ambio VanVlog Boy Vanna Sakari Souza the boss pop. Ya mana maneno gani kumusu Diamond? Anaka kumambia nini Diamondi? Mana watu wengi wana maneno mengi kumambia Diamond. Ila mchizi kaona acha ni record song, acha ni record jimbo. Kusu diamond platinum, you know what? Your colors show what you got, bro. Ready, go. I got Carlos NTZ. Okay. Mependa kama ndika picha kutani za di platinum wewe hapo. Anyway, ready, go, man. Yeah. Diamond mambo vipi? Na mbona sipati jibu? Email zangu kama tatu hujazijibu, naomba jibu. Diamond mambo vipi? Maana sijapata jibu email zangu kama tatu au sio bwana? Diamond mambo vipi? Na mbona sipati jibu? Email zangu kama tatu hujazijibu, naomba jibu. Nielewe kosa au kwa nini unazikosa? Wakati ni internet na sio kwamba uzushwa poster. E bwana, nielewe kosa, kwa nini unazikosa au sio bwana? Nielewe kosa au kwa nini unazikosa? Wakati ni internet na sio kwamba uzushwa poster. Unaendeleaje mzee? Nipe mipango yako. Maana umepotea kweli kweli, vipi dili zako mama? Unaendeleaje mzee? Nipe mipango yako. Maana umepotea kweli kweli mzee. Hebu nipe dili zako fulani. Unaendeleaje mzee? Nipe mipango yako. Maana umepotea kweli kweli, vipi dili zako mama yako mzima? Vipi kuhusu jukuu zake? Mtani wazushi dai anakula msanii wake. Bwana mamako mzima, vipi kuhusu juku zake? Mtani wazushi dai anakula msanii wake. Jamaa anapita nazo mzee. Mdogo kwenye simu anaongea na D Platinum. Nimependa idea yake kupoa sana. Nakumbuka kuna mchizi pia alikuwa anaitwa nani, anaitwa Houseboy, alitoaga nyimbo anaitwa I Love You Zuchu mzee. Kwa hiyo napenda mshikaji naye. Vipi D Platinum mzee, nimekutumia email kama tatu fulani hivi, umezikosa zote vipi? Tatizo internet au inakuaje? Oya wewe vipi? Vipi mipango yako vipi? Vipi dili zako mzee? Oya wewe mzima, vipi kuhusu juku zake? Mtani wazushi dai anakula msanii wake. Ni kawaida ndio dunia inavyokwenda, wala usigadhibike, muende Mungu baba ndio atawatenda. Situe pamoja tusitupane, tukumbukane cause kwenye single parent tunatakiwa tukumbatiane. Na kuzimia email zangu na kutumia, na kinachonishangaza zaidi wewe kuzichunia. Jamaa anashangaa kwamba anatuma email fulani hivi au sio bwana? Afu cha kuchangaza zaidi kwamba yani jamaa email zake Dim Platinum anazichunia. Ndugu yangu. Anaziona. Hizo ni kuziona, sio kuzichunia. Anaziona. Kuzimia email zangu na kutumia, na kinachonishangaza zaidi wewe kuzichunia. Na au maarufu ndio unafanya unajisikia Diamond. Acha ushamba na ndio maana unachukiwa.
mtu maarufu na kufanya unafanya nini? Na au maarufu ndo unafanya unajisikia damu. Ah, umaarufu ndo unajifanya unajisikia fulani. Alafu mama azidi kumkanyagia na mwambie acha ushamba wewe. Oh, wewe vipi wewe? Achunishangaza zaidi wewe kuzichunia. Au maarufu ndo unafanya unajisikia damu. Acha ushamba na ndio maana unachukiwa. Eti acha ushamba ndo maana unachukiwa. Eh bwana wewe. Tabia kama kichwa cha bana andika Diamond acha ushamba ndio maana unachukiwa. Ndio unafanya unajisikia damu. Acha ushamba ndo maana unachukiwa. Usimindi dai sina dhumuni kukuchukiza, lazumuni langu mimi ni sitaki kukupoteza. Usimindi sana ila nakuomba tu nijibu, mimi ni team jibu. Hivyo is not basi jibu. Kwa hiyo jamaa anataka kujibiwa kwa vile ni team Diamond Platinum, team Diamond Platinum flani, team Chibu flani. Au sio bwana? Kwa hiyo anataka ajibiwe mzee. Ni sana ila nakuomba tu nijibu, mimi ni team Chibu. He voice note basi jibu. Ah, so kweli mwanangu. Ina maana ile lote voice note hilo. Ni voice note moja la kwenda kama lote. Zeta sikiliza lote hilo. Mind sana ila nakuomba tu nijibu, mimi ni team Chibu. He voice note namba ujibu. Bana umaarufu ndio kwa hivyo ukishapata unasahau. Jamaa yeye nao stiff cut mzee. Yaani kwamba itabidi Diamond kwamba akumbuke wote. Eh bwana so mchezo jamani. Anakuambia ndivyo ilivyo ukishapata unasahau fulani. Ile nimependa iko kisauti kwenye chorus. Umaarufu. I like it. Ukishapata unasahau. Oh yeah. Oi. Diamond, najua kwamba uko okay. Na uko USA wala uko hata SA. Ewana, Diamond, najua kwamba uko okay fani, au subara. Na uko USA wala uko SA. Kinyamuza, upo SA wala USA. Kote uko upo, ila? Kama ni namba amenipa Mr. SK. Na tena kanambia ni kucheki time yoyote. Eti kama ni namba amenipa Mr. SK. Na tena kanambia ni kucheki muda wote fulani. Wana kamushushia mimavi salamu mzee kwa mando alitua namba Diamond. Afa kambewe muda wote piga simu. Anapokea ule jamaa. Kama ni namba amenipa Mr. SK. Na tena kanambia ni kucheki time yoyote. Oh, lakini mondi naona bado janisoma. Mpaka sasa voice zangu naona bado jaziona. Sikula umu brother. Najua ni show zimekubana. Au labda ni zekana kuona message nyingi sana. Woo! Na kumba sana ukiona hii ni jibu. Mana ugonjwa na usikia ukinijibu tanitibu. Usipo ni jibu haki ya Mungu takuchana. Pia usipo ni jibu tena haki ya Mungu takutukana. Mana usipo ni jibu takuchana. Afu usipo ni jibu tena. Ah we nakuchana. Wewe nakuchana. Jibu haki ya Mungu takuchana. Pia usipo ni jibu tena haki ya Mungu. Usipo ni jibu tena haki ya Mungu nitakutukana. Kutakutukana. Alafu maana mimi kila siku nagombana na washenzi flani ambao wanakutukana kwenye social media zote na ni usiku na mchana. Na kuomba tu nijibu sio vizuri unavyofanya. Kwa hiyo mamba, yani kiufupi kwamba mshikaji ni team Diamond Platinum, you know what I'm saying? Kwa sababu anasema yeye anampambania sana kwenye mitandao na tukanana sana na watu mzee. Afutoka me support yeye kupata hata kujibiwa message hata moja kwa Diamond Platinum. Media zote na ni usiku na mchana. Na kuomba tu nijibu sio vizuri unavyofanya. Malufuni. Woo! I like your chorus. Anasema umaarufu nini ni maarufu ni nyuma ni nyumba au anasema hivi ndivyo ulivyo. Oh, okay, chapata unasahau. Oh je ndivyo tumesha matoko yani madharau. Wow, ile nimemindi sana mshikaji idea ya kubandika zile picha zote, ila ingekuwa poa zaidi kama zile picha zote zilizobandika pale zingehusika zaidi kwenye mistari aliyoimba. Ingekuwa poa sana kama pale una picha Diamond na Wema kipindi hiko, na mwana Diamond na mama Dangote, kuna Diamond kwenye nyimbo ya Jeje. Kwa hiyo zile by every vina na mistari ya ndani ingekuwa imehusu umu ndani, yani imehusu kwenye zile picha, ingekuwa bab kubwa zaidi. Ila umu mzee, it is what it is. Ray Gome, mwana mpaka sasa hivi janjibu koje uone. We Diamond Platinum mishabiki na nzingua. Yani paka sasa mzezo voice note ujazifungua. Heu kamba ujamaa paka sifi janijibu. Sasa ngoja uone kuteta teki. We Diamond Platinum mishabiki na nzingua. Yani paka sasa mzezo voice note ujazifungua. Afadhali ujibu hata useme na kusumbua. Mana kimya chako kinanifanya mina ugua.
diamond. Jamani ninakwambia ni afadhali ujibu mzee. Hata uniambie bwana wa mwanangu unanisumbua. Ila kichwa kimya chake kinatukina jamaa kinamsumbua. Inanungusha nyimbo fulani ya Eminem ile na Dido. Inaitwa Dido of course, ile demo inaitwa Dido of course, yeah. Ya Dido nyimbo inaitwa Stan mzee. Kimtindo kama huu, unaona eh? Ila Stan alikuwa ni royal fan, fan wa Eminem, bab kubwa kabisa. Kwa hiyo Stan alikuwa soka mwamba. Yaani mwamba yetu anakuambia kwamba ile kuzikwa na kutukana. Unakuona kama unanikosea hivyo unioni social media jinsi ninavyokupambania. Na sasa na kwa vipi voices zangu nazichunia damu. Sikugombezi na ni kwamba nakwambia. Nakupa kweli moyoni mwangu wewe ndo mtu tena una thamani damu ndutu wangu mimi sio kitu. Oh, kwa shanikataza mimi kuposti picha zako ila naziposti tu na nimewa block sababu yako. Eh, watu wamemkataza kuposti picha zako. Oya wewe vipi unaposti posti nini mwanangu jamani hata kujua ni tashobo. Achana naye. Oya wewe achana naye bwana hata kuposti wapi mzee acha kumposti masharafu huko akuposti wewe mzee. Eh, usio jamaa kila anamekiwa anagonga block watu. Kamaliza. Kimwelekea anagonga block. Hapo mpenda Diamond. Eh. Washanikataza mimi kuposti picha zako ila naziposti tu na nimewa block sababu yako. Ni mambo gani unanifanyia saa? Request zangu DM kwako daily unazikataa. Diamond, mimi nateseka bwana naomba unielewe. Wananicheka yote sababu yako wewe. Na wanakataa mimi na wewe tujuani wao wanadhani natafuta kiki tu mitaani. Eh, hey, jamaa na yajuani. Ila mtaani tunajua mwamba atafuta kiki mshikaji. Baada ka hapo kutana Diamond tupige picha nini? Kumbe mwamba ile love mzee. Naelewa mzee. Nifuatilie jimbo la Eminem ile Stan mzee. Ah noma sana mzee. Kwa hiyo ukifikiri ukisikia jimbo la Stan na ujamaa the way anavyopita, ni mune mure mzee. Na wanakataa mimi na wewe tujuani wao wanadhani natafuta kiki tu mitaani. Nijibu mzee ili wapate kuniamini. So jamaa tena kugombana demu wake nini? Nadhani natafuta kiki tu mitaani. Nijibu mzee ili wapate kuniamini. Nijibu pia na mimi nikavimbe huko mjini. Diamond, nakuomba sana unijibu kwa voice note tu kamoja kukajibu sio tabu. Mimi sina mengi na hapa ndio the end mini team Bondi. Usipoteze hii bondi. E bwana team bondi fulani afa namwambia kwamba usipoteze hii bondi mzee kwa sababu jamaa ajibiwi. Jamani diet fan fan kinyamwezi kabisa itakuendea mzee ah anaweza aka give up mzee kwa hiyo ah noma sina mengi na hapa ndio the end mini team Mondi usipoteze hii bondi umalove kajibu kajibu ah nikajua Mondi kajibu mzee mzee koko Bwana anapiga rekolas yake bwana kinyamu sana. Aitwa Carlos NTZ man. Make sure una support mchizi. Make sure unapita katika channel yake link kwenye description. Support nyimbo zake mzee unyamu zinakuwa mwingi sana. I told you another day another reaction. It's all about reaction. It's all about all the reviews mzee. Make sure ni tagie nyimbo kali kama hizi mzee utakuwa umetisha sana. Tagie ni mtindo kuni yani jamaa akwambia umaarufu siku mtiki DM. DM kuona mwanangu ni ngumu sana kwa sababu ana request wengi kinoma sana. Ila kama reaction itakuwa ni poa sana ukaweka kwenye comment au sio hapo chini kwenye comment unaweka request yako inakuwa rahisi sana since day 1 nafanya sana kupitia comment na nijua muziki ya East Africa kupitia comment mtu anikafanya nyimbo fulani inakuwa rahisi mtu anakufuata ku request song hadi kwa email mzee mtu anakuliko anakutumia malinki kibao malinki sita mtu mmoja kwa hiyo unaona ah hata Diamond wenza anachoka hivyo hivyo kwa mambo hayo wao mtu mmoja kutumia linki sita afu imagine watu wanakutesti kibao mtu anakuambia hivi mtu anakuambia hivi mwingine ameniposti TikTok challenge mwingine anakuambia naomba nyimbo hii mwingine anakuambia naomba nyimbo hii na mwingine anakuambia naomba msanii kwa hiyo unakuwa mchanganyiko kinoma ni better mtu akicomment chini kwenye sehemu ya comment na kwa rahisi kwa sababu mimi nakuwa napitia comment nasoma kwa hiyo ukiangalia nyimbo fulani na search faster na yeye katika playlist yangu na kwa kirahisi kuliko kufungua kila DM kwa sababu mimi sio mtu wa mtandao kivile au sio mtu tukuko kwenye simu sana muda mwingi na kuwa busy ila ukikatika comment muda mwingi na kuwa kwenye computer kama hapa mzee na edit tafanya nini na kwa rahisi kuona request yako unaweka kwa hiyo hivyo mzee bab kubwa subscribe follow Instagram TikTok snap za Vanna Skaka DM na mbe vivi boy Vanna Skaka so the boss pop jamani anaamika kuhusu Diamond na Carlos NTZ mzee follow au sio utakomentisha zaidi I'm out Vanna Skaka.